Please subscribe to Watts Family and like to get a chance to comment. Ate? Nalekadini. Sina kambia natoka. Naenda. Bebe. Nataka kuambia kitu, sawa? Nakwambia mimi sijakata. Mimi nimekwambia ni sawa. Na nilianza kuambia tangu jana ni sawa. Ni sawa. Ni sawa. Sisi ulikuwa unalalamika. Sema tu kweli. Nasema tu. Ulikuwa unasema tu. Gogo amekufa. Come, my boy. Come, Baba. Come, Baba. My boy, come. Come. I'm shy. My boy, come. Come, Baba. Come. Come, my boy. It's okay. I'm your grandpa. My boy, come. Come, Baba. Pressure high up the pitch. Damn it. Hey. Hey. I'm going to go to the house. Jamani kuna mapua. Angosiva na kuna mapua. Ni 10 na chapter za PS. Ah, ungesema before to once. Ah, sema kwambia saa hizi. Different nini sasa? Ah, game hadi imeisha ndo maana anaongea vibaya. Lakini nani umesemaje? Hapo katikati sasa ndio akampatia. Nani umesemaje? Ah, yes. Umesemaje nani? Atasema sasa nini? Anasema mjumbe to ofa hapa. Anasema ai. Anasema ai.
anafunga macho moja. Sasa soja twende 10. Eh? Asa ndio 10. Na 10 ni bigi la. Haya sawa shana. Shana nasema? Eh. Sawa sawa. What's popping my people? Second drop day of travel. How you all doing? So it's around 6. It's 6 a.m. Yeah. I'm moving. I'm moving out. I'm going. Leaving. Yeah, I'm leaving. I'm leaving to go to the funeral. Burial. Burial. The burial is tomorrow, so you have to be there a day before the burial. So. It's so sad that I have to stay back at home. It feels bad. Tungenda sote. Tungenda sote. Gogo was soon going to go. Coast won't be. Won't be fun anymore because she's not there. So she taught Ali how to walk. How to sit. To be strong, yeah. Like literally. Because we went there when Ali, the last time she saw Ali, Ali was like 4 months. No, she taught Ali how to sit at 4 months. No, na chala. So you guys enjoy the journey. Ni mwana kama kuna mtu kwa balcony. Bye. Nafanya ni kujua. Toka kujua. Ndio kujua. So I have to rush, but then machungu iko sawa. Everyone is asleep except me and the baby. Yeah, because they. Wewe ameamsha mtoto. Mtoto ndio ameniamsha. Ndio acha kuamsha. Mtoto alikuwa amelala kabisa. Yo mtoto amshi mtu yote. Mbona una shout? Nini kama unaongea naiba? So, so I think this is it. Acha mimi niende, then we'll upload this video on some back because I haven't carried the laptop. You haven't carried the laptop? Why? Acha niende baby. Chela, kwenda. Aya, so. Bye. Funga mlango na wewe anaenda wapi? Kwa boma, Mungu akufungulie milango ya kazi. Niambia mhubiri, am I cursed? Nimelaaniwa, nikamuuliza kwa nini. Msichana akaniambia mhubiri, amesoma mpaka form 4. Angalia bila kasi anapata Nairobi ni kasi ya kufundia watu nguo. Msichana kaniambia mhubiri, mimi wanaenda kufua nguo hivi. Bibi wa nyumba anachukua nguo hizi. Mpatie msimamo kwa kote. Ani yangu, ni yangu. Alikuidia katika ulimwengu wa kiroho, abaye ushangae. Na mwingine hapo ndo alikuwa na wendeze, acha nichukue wendeze. Rekisha ni pesa mkubwa. Ndio hapa tumejaza gari mpaka saa 6 na kwa. Unachezea nani kweli? Wengine tuko na license na tumika hapa saa 10. Bwana ufute tu dereva hii basi. Chipa chipa. Gari gani? Ndani kuna promise iko hapa. Kwa nini? Hapo tupande. Eh, kuna promise nyingine kapani ya kitale ile ndio hapo. Fanya hivi. Sasa natoka za kuatana mlele. Sawa, ni sawa. Nipatie pesa niende. Endelea na gari ya mgongo. Hapana, sasa hivi kwenda. Nipatie pesa niende. Nenda hivi, muulize mwenye ulilipa hapo mbele. Kati hapa. Hii naenda kitale. Wala, tenda kitale. Tunazalia kitale. Sitatoa gari kama mmekaa. Sawa. Usitoe. Wanaenda kugoma na waambie watu. Kwa sababu hizi vitu ni staff. Sasa sisi tumekatiwa. Waambie sasa kama mnataka vitu muende huko nyuma kama mnataka kwenda kitale. Utafute vitu huko hivi vitu ni staff. Nataka hapa.
Wacha kutupangia kutupangia bwana. Nimekuambia hizo vitu mbili ni stack. Nikikwambia kweli unaanza kuongea nini? Tafuta vitu mbili. Hii nini? Hiyo ni receipt yako lakini sio vitu. Wewe unakwambia unatakiwa hapa. Unatakiwa hapa. Nimesema mnaenda kungoma. Mnaenda kitanda. Tafuta vitu mbili mkiangalia vitu ni stack. Hata stack hapo ndio bebe. Hata stack hapo bebe. Ngoma. Kwa bebe. Hata stack hapo bebe basi. Acha kuniongelesha hivyo tu wa bebe. Kwa hiyo unafanya nini? Wewe unafanya nini? Wewe oya, nani? Sasa kondakta watakaa wapi? Hello, Steve, kujen. Steve kwa wapi? Ali? Wewe wata mgeo ile promise kwa wapi? Kwa hali masata kwa hali. Hey. Arasta. Barizeno. Umesimama hapo. Funga beti, funga beti. Funga beti, funga beti. Funga beti, funga beti. Funga beti hapo hapo watu. Boss. Ni watu wamekiti chido kwa dani ni nionge pesa mani mia mali chido. Eh? Nata ngata mali bisho mzigo mtoka miti kidogo. Oya. Mtoka toke ngai wewe jamaa mtoka. Ngai na mali. Ha? Mimi ni kuramba. Hapo ni release. Ah, mekataleko viketi ya kondakta naendesha gari wakiwa. Wewe oya, bodo kile hapo. Sasa toa gari wakiwa hapa. Bosi, hebu toka, hebu toka nani. Hebu shuka. Sasa toa gari wakiwa hapa. Hebu shuka. Kama ni ngumu niambie. Kama wewe ni serikali niambie. Kutoka. Shuka hapo nani? Wewe fanya hivi, nipatie pesa. Toka hapo. Nipatie pesa huko. Wanaenda kumwona. Ama unataka pingo hapa. Leta pingo. Kutoka. Shuka bwana, hebu shuka. Basi ada hii hapa. Enda, enda. Enda nyuma. But hii imeandikwa staff hapa nyuma. Lakini tumeambiwa tukae hapa. Hii ni staff. Kwani hujui kusoma? Imeandikwa staff. Kwani hujui kusoma? Imeandikwa staff. Mpatie pesa. Unataka kutoa gari kwa pesa. Ona, pesa mtapewa lakini hapa huwezi kaa. Unapiga mapicha. Hizi simu ni pesa ngapi? Ujiangusha hizi simu, my friend. Bwana, wewe unafanya nini bwana? Simu shuke bwana. Mimi amekuja amenibukia hapa gari. Sawa. Amenibukia hapa sisi hiyo sisi. Fanya hivi. Angalia kwa nini anasema nini? Aka unabadilisha pesa yetu sisi. Sawa. Shuka basi kwa pesa. Shuka basi kwa pesa kwanza na kushuka. Ngoja sasa nishuke. Wewe ita polisi. Ita polisi. Hizo watu wazuri. Ita. Ita polisi. Hizo watu wazuri ita polisi. Hadi toki hapo. Sasa hebu nipigie nini? Waende nyuma wamekataa. Unajezi ni kitu cha kuonaka. Sasa Wewe mko hivi hata mkae na mzee wako ni kwa straight kwa hata hata kisha kama uko na nasema wewe uko hapa enda kwa ofisi acha kunigonga tafadhali sawa acha utowapeleka sawa hakuna mtu anakuona mimi nimekuambia kama kuna shida management iko pale mwambie akuje hapa nipatie mimi ndio ofisa wameniita wameniambia usio kwa kija staff wewe utowapeleka nimezima hiyo gari utawapeleka jamaa leo mimi nimelipa kwa utowapeleka huyu ni manager sawa bwana wewe unaongea ofisa ama unaondoka na nani hata ukiwa na manager ndio huyu unaona kuna kelele unataka
Hii kitu kama ni ya staff, ni ya staff. Dereva mwenzake wakichoka anamwambia iki hapa mwendeshe. Kitu kingine iko wala lazima mkae hapa mbele. Unajua? Kitu ni kitu ni yeye ametuambia tupige picha hapa. Good manager nani? Watu wana booking gari yani. Nani? Vitu iko. Good manager. Ndio ameka angalia. Good manager wa gari. Na pia ameitana. Kitu ya staff nimekaliwa na mimi nimekuja kama ofisa nimekuambia mzuri kaa kwa kitu kingine. Mtu ametubukia ticket, ametubukia hapa. Umebukia hapa na hii gari ya kitare. Si mnaweza buka manyi. Na kitale hatuna shida lakini mimi nikimwambia hiyo hata haina shida. Mimi nikimwambia ananiambia tena kungoma. Sawa, tukataiza. Naenda kungoma. Ni sawa watu tukataiza. Lakini kitu ni ya staff. Nika ni pale nyuma siri mbora mwekatiwa. Hapa kafuaza amwende. Bade mwanza tushuke. Shuka basi. Shuka bwana. Jiangalia hapa ndani. Shuka chini upewe pesa yako. Wewe kuje pesa yako wewe. Nipatie. Nipe. Kama kitu ni ya staff. Nipe pesa. Haya ni rais. Sababu ni rais. Angalia si tumetoa pesa. Arekeza sisi. Sasa kikagua seriously. Ati? Una kitamu rega ravinjo wa chege. Kuja tu haraka haraka. Bia haraka haraka. Hata hapo sasa hata gari ya waidi. Wana tu ndani yao. Chege ni mwadili kijoge ka. Hizi vitu vingi na siko sawa. Bwana hawa Simba hii. Ukineka na Simba tunafanana. So, we're now heading to Kitale first then because the thing we can't go to Bungoma because the bus is not going to Bungoma. Kitale then Bungoma. Chehu. Kwa tumeka hapa. Hapa ndo staff. Huyu ndo staff. Huyu ndo staff. Now at Nakuru. Beautiful. Now heading. Took us all again. So we're still moving. The bangus are new camera. Thank you.
ameshaanza kulalamika. Kwanza gloves ni experience. Experience inatokea kwa gloves gani? It's around 10, zaidi ya 10. Kuerale, oh, unaitwaje? Hapo hii stage inaitwaje? Ati Kim? Oh, Kimai. Tunaenda mpaka Kuerale. Stage. Stage. Niko huko kwa matatu. Ndio yamka. Momento kunda. Those distributions. The late Councillor Welinga. Life is serious. Tomorrow is another day. Tomorrow never comes. That is English. Kama mshtuka nini tena? Mna kama kwa lati. Yoti. Una blush nini na mani mapengo? Fanya fu. Fanya. Ukicheka kwa nguvu utapiga mbinja. Ndiyo sana. Hey, yani mimi niliwakosea hata mwezi nitembelea. Usiniongeleshe, mimi sitaki kuniongeleshe sasa. Wewe nitafute. Usipate kwa matanga. Kwa matanga ni matanga. Nataka kucontrol mpaka usiniombe. Ngoma Islamu. Hata nilimuuliza, unaona ino ino kofia inaitwaje? Walai. Walai. Na yule mzee Ibrahim tulimzika December, si ndio? November tarehe 7. Sasa ile vitu wale Waluo wanatupa vitu vya makaburi. Mtu achague kile anataka, eh? Watu wakachagua, mimi nikatoka tena hii. Walitupa wakachukua. Sasa inanikumbushaga pia alikuwa mlevi sana, eh? Na kumbe siku nyingine akaenda kukunywa pombe ndio kwa Muislamu kabisa. Yasilishe kabisa. Alikuwa jina Ibrahim lakini sio Muislamu. Kumbe mtu amemwekea sumu kwa pombe. Alafu saa mwingine akamwambia hiyo pombe usinywe. Yesu wakachukua akapea paka. Paka inakataa. Ikakufa. Ilikule ikakufa. Sasa ilikuwa sumu aina gani? Ndio, sikio tangu sikio ndio akawacha po. Sana kaa hivi, ni Mungu anisaidie pia niachete. Hapana, lakini tembo sio ati ni kuacha. Tembo ni kupunguza. Yaani you control yourself. Simtembele pale kwangu koko. Kuko na shule ya walevi. Sasa tunakuja tunakuja kusomea kule. Pastor Rob anaitwa Pastor Rono. Ananiambia Sebastian nikuja. Mimi najua mimi ni pastor wa levi. Hapo kwangu tu, Kwa sikuizi ni malami, simtembele. Sawa, uko wapi? Eldoret tu kule kutoka mlikuwa mnakuja. Pale Kipkaren tu. Ni pale tu, ni pale Ilula. Na wewe unakuja kutoka airport. Hapo tu si ni float. Juzi ndani ametoa. Mose. Wewe ni mtoka unajua kwa class ngapi? Ah, jamani tu. Na wewe. Mama na record. Sawa. Atakuta power bank tangu kuliko mimi nipelekea simu yangu ikachaji. Mimi nimekutafutia power bank na huyu baba tangu asubuhi saa 1. Aka saya power bank aja patikan alamiah kuat. Okay. Tapi jelah kami power bank. Kenapa ni? Kenapa Kennedy tu?
Sasa ni mtoto wako, ujiji ni mtoto wako. Sasa ni funny lakini. Zile anazaliwa mtoto jina yako unajua jiji anekea. Ati naona vile amefanya na mama mtoto. Unajua Mose aje kwa class gani? Ndio kwa class gani? Hey, umeenda sana. Ndio class 2. Au class? Nasema kwa class 2. Amesema. Ndio maana anasema anasema alafu mingi. Alafu mingi. Eh, alafu, alafu. Ndio mnaambia unaitwa nani? Hebu sema jina lako tena nisikie vizuri. Isaac Machonjo Okota. Jina uongo hiyo. Kwa sababu alafu ya town, sio ya town gani? Town gani? Bungoma mama wapo. Au kienda Bungoma? Bungoma. Wanaenda Drogba. Bungoma wanaenda Drogba. Drogba. Kwa nini ambapo si wewe? Alafu kienda wewe chobo. Drogba. Kienda Bungoma wanaenda Drogba. Bungoma yote inajua wewe Drogba. Eh, ama Mohamed. Drogba Mohamed. Mianga. Mianga pale. Mianga anaitwa Machonjo. Mimi. Alafu kienda Malaba, anaitwa Messi. Messi. Eh. Wewe unaweza kuwa Messi? Hapo unabatisha tu. Unavunja kikombe yangu hapo chini. Machonjo. Sasa tunagizi. Ati Messi. Messi. Na mimi naweza kuchanga bado na yeye. Anapiga chapo. Ama wami. Jambo. Ajua tayari. Ati baadaye. Nimekushughulikia haraka haraka. Mambo ya Mungu hayezi ngoja. Mambo. Mambo. Eh, nimeongea. Kwa nini sio unaogopa? Ama rasta, mnaogopa rasta? Rasta. Watu wanaogopa. Unaogopa kwa nini? Hata ukipita kwa barabara, ufanye tu hivi ndio tunakutazama. Ndio vizuri. Ndio vizuri bwana, tunapenda basi. Sasa nitachukua bike. Nimechukua bike za watu sasa. Chris ndo ule? Tugongane Chris. Tugongane. Sa. Achilia cha uoga. Oh. Eh, hey, yes. Wewe kijana twende. Eh. Yangu ndaingia kwa maji sasa hivi. Ina pepe, hebu iswing. Iswing jinsi kama vile watu wanapeleka. Mama toka, mimi nagonga watu mama. Usikonde watu. Sisi gonga mami. Ni yangu ina break. Unataka chapo? Kama viti imekuwa kidogo, waje kula watu. Chukua ovusoma. We're done eating. Tumekuja tukakaa hapa nje. Tumeshiba sana. Kama mila zao zikubali mko shirtless kwa boma.
Tumeje tukakanisha. Ni mgonjwa? Ya, anakuwa mgonjwa sana. Rezi mabidi atoe shati bana. Ha? Nasema mabidi atoe shati sasa. Tuenda mi yanga. Yanga. Amunde la kabunde batango dolo. Bila shati raha sana. Nilikuwa nakwambia. Hapo anaona anacheka cheka. Okay, it's just had a very very sumptuous meal, very very delicious one. It was very healthy. Na ndio tumekuwa ma Bajongo boys. Hatuna mesi leo kweli huko. People if you're watching this, please bring more bikes to this county. Count your count. County. County. Yes, in the county Western. Why? Huko ni nini? Sasa, I don't know. Make it. Tumeenda hivi lakini hatujui tutarudiaje. Sababu atukumbuki njia. Simu tu ndo tuko nayo gym. Don't be here. Watch me pass you as the best cyclist in the world. Am I Salimika? Still riding. Do you want to ride my bike? Do you? Do you? Wajui acho jinga utafanya tuanze kusumbuana huko. Utafanya tupige nduru. Wewe tuko mbali. Tuko Kwirare. Kwirare. If you know the place. Naikanya. Ujaan mulamua. Mama mulamua. Ah, sima po. Ame sema po. Ame sema po jamani. Hadi tuko na sale. Ah, nasema hiyo tangu ni wiki. Kwenye tunabua tangu. Ule ana. Wigi yangu inakaji. Sisi. Wigi yangu inakaji. Hey, huu nana nitesa huu mtoto. Unajua mimi nikanyaga mpaka na kiatu huu mtoto mdogo. Sini wenye. Gay. Kwa nisi ya nana. La Michelle. Ate? Oh. Ule ni msewa maya. Unajua hii mvua ni ejua. Ah, una mjinga. Ni ejua ni mvua. Kwa mjinga. Kwa mjinga. Kuna nyesha hapa piki yake. Fika tu vizuri. Kapita. Leo itanyesha. Leo itanyesha. Hata mtupe nini? Blouse. Kutanyesha hivyo hivyo. Imenyesha mahali. Unasikia? Imenyesha mahali. Uona hii baridi. Mimi ndio naenda kula siku. Mimi pia ndio naenda kitu kwa zangu. Kwa jinsi nimeenda kwa matanga matanga. Kuna juzi matanga zilikuwa hapa na pale. Kwa hiyo pale pale na pale na pale. Na inanyesha vizuri sana. Mvua. Ilijifuruka tu chini kuanzia hapa. Kutoka kwa ile mablouse. Nikazunguka hivi. Haifunyeshia. Umbwa ilijivuta hapa. Wapi? Yeye alikuwa anajipanguza mambo. Kwa sababu yeye ndiye anasema. Yeye alikuwa imekunywa. Umbwa siki kunya inajipanguza mambo hivyo. Inakaa imelala tu inajivuruta. Yeye anajipanguza mambo. Sasa hebu nikuulize, sasa umesema watu wamefanya nini ndio maana hakutanyesha leo? Wameroga mvua. Wamerogaje? Wametupa? Wametupa nguo yake. Sasa upepo upepo ikiipiga. Haiwezi. Hiyo ni maneno hiyo. Hiyo upepo sasa kwa inapiga.
Sikupigi picha, hii haipigi picha hii simu. Si simu ya kupiga picha hii. Okay. Ukijiona kwa KTN News utasema hizo vitu ndo zinaendelea huko Luyani. Atuambia leo. Uko na nini? Tajiona kwa TV leo. Ndio umwa. Ni nini wewe? Mama unajua avocado lakini. Avocado. Mti ya baraka. Inaitwa Oskuru Gulo. Sasa kama hapo ripoti sindi. Melinda ile. Sasa sisi na sisi twende zetu tukakuja siku mtamuo. Everything is going away because this guy doesn't trust me. The guy who has the certificates doesn't want us. Kilekitu inaenda. Everything is going on its way. We came here to bury, but we can't bury. We came here to bury the grandma, but then she can't bury. Kuku inaenda kwa baba, the order of the day in the Luya land. Kuku tatu. Kuku tatu. Unachinja ngapi sasa? I am the slaughterer. I am the butcher. Ah, yeye ni kisu. Hebu Chris fanya kisu tuangalie kama itakata fast. Unaweza ni. Ah, clean. Kuna mangu. Ndio lakini sasa ni shadamu. Na hapo juu kabisa. Hapo ni sawa. Hapo ni sawa Chris. Itaku dono. Hicho ni dono. Mimi bora na kutisha kisu sasa. Sha. Umesleki. Umesleki. Nikona utaipitisha haraka. Wesha kubali. Wesha kubali. Uyu uko na bani. Awe likubali kitambo. Awe likubali. Zemembe zikuwa. Zemembe zikuwa. Zemembe. What you did me yesterday? I just relaxed, but I know you just come to me. That's why I did that. Don't just try to cheat me. What did they do? My English is nothing but what you did me. This morning, we're now heading back to Nairobi anyway. Because. Haijaiva? Ah. Na zile za black huko juu. Kuna takula kuku saa ya asubuhi mama. Sawa mbacha wangu. Mama. Ah, sasa kunichukua. Ni chizana ndio. Sasa atakupita wapi? Sasa wako wapi? Nilipika wili jana. Sasa wako wapi? Mama. Kuna maji? Unasikia?
I'm good, and you? How are you? I'm fine. You're fine? How did you sleep? I'm fine. Like you are. This is my auntie. She speaks very good English. You're British? Yeah. British teach you in school? I can't. Nilifurahia sana mkiwa na bike jana. Muli enjoy ride. Tuliona mpaka huko mbele. Chini. Hivi. Hivi Muyanga. Sasa una Muyanga? Mimi nilikuwa nasoma Kimaiti. Nilikuwa natoka hapa mguu asubuhi kwenda na kurudi. Mpaka huko juu. Nasoma Kimaiti. Huko karibu na sasa juu. Kwa lami. Tukaenda na huyu baba. Tunapika ugali asubuhi ya wimbi na mutama. Mchana ni maji tu. Huko ni mbali. Hapana, sasa sikio kulikuwa boarders na day scholars. Saizi inaitwa Bishop Atundo Secondary School. Saizi ni boys. Kuna boys na girls, lakini sikio ilikuwa mixed. Unashangaa kwa nenda mbali? Kwa mbali sana. Hakuna mbali. Sivyo tu sasa ndio tuko mbali hivi kwa sababu tulisoma mbali. This morning, you wake up with the sun hitching your face. Hush baby, speak softly. What I'm after is unity of the grandchildren of Martin Aluanga Welinga. Tuanzie siri kwa sababu barabara ushaona. Ukitaka? Ni sugar plantation, mimi kama sugar. Sugar ndo nataka kununua. So in Busia County, hakuna mtu akona shamba kubwa kama hii. Hakuna. Hakuna. Okay. Hii ndo kubwa kabisa. Unajua ni kwa sababu kama ni sugar tena. Sisi tungepanda. Yes, leak na wasumbua. Walitegemewa wafunii, walitegemewa kama 20,000 acres. Lakini msipo wananua kwa kulima sukari mingi ndani ya Nyarabu. Kama Mumias iko na 7,000. Ile iko kuna kubwa ni Chemeli ndiko na 9,000. 9,000 acres. Eh. Yeah. Tuenda kuonyesha penye shamba inaanzia. He's saying that in the Busia County. Ni Busia County ama ni Bungoma? In the Busia County, we have the largest land, the biggest land. Ndio maana one of the biggest. I don't think it's the biggest. Oh, he's saying it's the biggest piece of land ever. So, it's why he wants to sell it to the sugar cane company. So, shamba inaanzia huko. Oh, shamba inaanzia hapa. Okay. Shamba inaanzia hapa. Kwanzia hapa mpaka kule kwa ile miti huko. Kwa hiyo miti huko. Asa. Mbele ya stima. It's 130 meters. Kubwa ushindele. Hii ni kubwa sana. 130 meters. 30 acres ama meters? 130 meters upana. Kanyaga. Mimi nisha kanyaga. Sina ile pole nyingine huko. Hata nilikuwa nataka kuleta stima ndio nikaleta hiyo nyumba . Ile pole, unaona hiyo pole? Ona sini 1 2 3 The fourth pole Hapo kuna ta structure transformer. Lakini zile zilibiwaga na Iko shamba. Walibia shamba ama nini? Waliiba hiyo ni waliiba hiyo matransfer. Sili hiyo corruption yao. Ng'ombe inakuvuta, inafaa upinge ndani. Yaani mburi wako unakuta. Lazima kaa. Mimi nikiwa huku ni mkidaga. Hapo jefika mwisho? Bado.
Mungu mdola anaweza jenga hata afikiri shamba ni yake kabisa. Anaweza kata miaka tano before mwenyewe afike huko chini. Kuja kuja juu kwa sababu za labda tuseme huwa hapandi. Ai. Shamba ni kubwa. Nasema ni kama 100 acres ama nimesema mwenyewe kazi. Nasema ni mwenyewe kazi. Hisi nani jana alikuwa ananiambia ni kama 48 ama 50 45 hii ni kubwa. Mungu anaunda walikuwa hesabu kuchini. Oh, hesabu kuchini kwa sababu ni chemichemi. Parialand, inaitwa Parialand. So wakali survey. Wakaliuza huko juu sandi 30. Mahali penye. Lakini huku mwingine huku ni Parialand. So it's part sababu uzuri ilikuwa hiyo plani. Ni yote mpaka chini ya kwa maji. Unaona? Mhm. Wewe ushafika kwa hiyo river? Mara mingi mimi kujaya kuoga huku. Mimi kama ni kuoga. Siwezi sumbua kwa madoa kimpe maji. Unakuja huku tu. Unakuja huku kuoga. Huko inaitwa Lupida. Huku kwa sababu ni shamba yenu simgeta jina lingine. Mnasema huku ni Welinga. Krapondera. Sasa mtoto yake ndiye alinikuta hivi. Krapanda amelima hapa. Achuoga. Hii ndio ilikuwa inaenda kukuliwa Loliondo. Ndio walikuwa wanasema wanapima hapo. Hiyo ni dawa. Ya kweli. Makonge. Nina. Kwa mbenye, unasemaje kijana? Almost kwa almoda. Toa sasa. Leta maji moja, leta maji moja niko. Ungetoa shati kwanza. Endelea, endelea kurekodi. Taran, taran, taran. Unaona njanga unajua ile pigia ni kama mtu anapiga panga. Ni kwa macho. Ndipo. Yaani ndio trip. Wewe unatumia nguvu za chest. Mara moja. Sasa ya mwisho sasa. Kabwa. Wewe umepiga juu bana. Piga pale katikati. Jenga. Ona rhythm ya ule ndio inakuchanganya. Hii ni ile ya once ile. Ile. We were not able to bury. We now all heading home. Kila mtu anaenda zake. Kaza tujui watu watazikana lini huko. Yes, hapo. Panguza kamera. Panguza kamera. Kama step. Shabunda. Mimi kumsumbua. Ama nini? Utafanya nini? Mwanzo kufanyia.
Para mim, mas não é isso.